Qual é a tua esquerda? Hello, baby. Hello. O Gabi? O que você fica? É, Nicopa, Nicopa, o que fica em B? Só, é, 3 minutos, sabe? Ok. Se tu esquerda, eu acho que nem aqui. Sasi, já tá cuja. Sasa, o que já não me lembra se mana aí tua? Ana aí tua, Rani? Jude. Jude, eh? Let me show you something, about Jude. Unajua saa hizi naona hakuna haja ya kushinda ukirudishiana na watu social media kwa vitu za nyazi, kwa acha ni kwa show kitu Jude Magambo, si ndio? Haya, I want you, nataka mtu mmoja tu kuje usome hapa. Haya. Alikuja akaniambia kuna text zake amedelete on February 18, aliniambia hey Pluto, sikumjibu. Akaniambia oh, anataka kuact loyalty test. Nikamjibu match 1. Nikamwambiaje? Loyalty test is not scripted. You can confirm, bro. Unaona? Yeah. Akasema okay, akaniambia though I would have given the best like no other. Nikamwandikia in capital letters nikamwambia we don't script and let that sink. Si ndio? Yeah. Akasema cool, eh? So like nimseme kwa kitaka ku cloud chase for long. You can see hizi ni chats za kitambo sana. Yeah, yeah. So on Monday hiyo ndo alikuwa anaomba mzama akisema oh, okay, I'm sorry Pluto, I didn't expect to get there. I even didn't reply to the guy. Yeah. Sasa surely hata sinikupoteza wakati ku cloud chase na Jude Magambo. Basically anatafuta cloud from alikuwa anataka act. Kwanza kuna text ame delete alikuwa ananiambia huwa anaweza act kama boy ama dem. Nikamwambia we don't script. Unaona? Sasa okay. Mambo ya Jude Magambo acha atafute akina kila majang. Unaona bodyguard wangu hapa nyuma kuinua. Unaisho nyingine pale. Before we listen, kuna swali lingine by the way. Eh, mimi by the way niko na maswali mob sana. Kuna huyu mzito aitwa Kibe. Unamjua? Najua Kibe. Eh, ame by the way kuna jina ametumia sijui ni ka kafuku. Najua. Acha nikwambie kitu nimerealize na Kibe. Kibe ni ile tu wewe akikungilia chana usirudishane na. Unajua yule ni content creator. So basically tuongee ukweli. Bro ukinitusi nikutusi back. Unitusi nikutusi back. Sio unatengeneza content. Si ni pesa unatafuta. So sio ndo Kibe anafanya. Eh, Kibe akiingililia Mungaiva anarudisha na yeye anarudisha. See, this is content creation, bro. Unaona? Tena uwezi sema ati Kibe o nini ako busy. Acha achape hustle yake. Mimi simrudishia na ngoja ni mreply YouTube lakini ah. Acha achape kitu yake, mimi sina hiyo time. Mimi naweza mwambia concentrate na wazee rika yake. Rika yake ako 40? Ako 50s, eh? Ujamaa alivai siasa, akaanguka, akaenda kwa pasta. Akakuwa pasta, akaanguka, akaoa, akaanguka. Sasa bro unajua mimi nasemanga aje? Kama mtu hajaiza, si ndio? Haizi kupatia advice, haizi kuambia uchungu wa kuzaa mtoto, si ni kweli? Kama mtu hana relationship yenye ni stable, atakuja aje kuku advice venye unafaa kukaa? Si kwanza yeye akae na wake ndio akuje aniambie venye anafaa kukaa na Felicity, si ndio? Eh, kwa hivyo yeye mimi naweza mwambia Kibe, project your anger to your age mates, men of your age, stop looking for kids like me. Wako cloud chase na watafuta wazee rika yako bana. Kibe amekula tu miaka sijui. Hii ndio akawa live. Naitwa Kife. Kife. Anajiita Kife siku hizi. Kife hiyo. Yote pale amebaki na swali. Pluto. Ni Jamal from Nairobi TV. Okay. Tumefanya nini? Hii issue watu online pale kwa comments. Tunapitia from our previous press. Yeah. Si wewe ndo unaamua kama utapeleka ama utapeleka. You know you just don't take advice from anyone. Hata saa hizi kwanza nasema juu nimekata nywele, nywele ni yangu. Usikuje kuniambia na kavi. Kama uniambia na kavi vizuri acha ku comment.
inauma sana kwa sababu ya muda, naona tunaambiwa muda hapa, tunashukuru sana akuweza kubali interview hii. Asante.